Pigo ya sita inasema kwamba Efrati, maji ya mto Efrati itakauka. Ile muji kusudi muji itengenezwe, njia itengenezwe kwa wafalme wanaotoka mahali pa jua litokalo. Hapa mafasirio ya kukausha mto wa Efrati. Mto wa Efrati haiko huko. Efrati ni kule ilikuwaka kule Babilone. Sasa hii kukauka kwa mto Efrati ni ukombozi wa wana wa Mungu wa kimuujiza. Tuone wakati kanisa lilipotoka Misri walikutana na bahari nyekundu. Ile bahari nyekundu wakati Musa alipopiga muti, wakati maji ilipogawanyika, ile ni Efrati pale na kauka. Watu wa Mungu walipopita pale ni ukombozi wa kimiujiza. Wakati walipotaka fikia Kanane, mto Yordani ilipokauka pale, ile watu wa Mungu kupita pale kwenye kunakauka ni ukombozi wa kimuujiza. Hiyo ndiyo inayoitwa Efrati. Sasa wakati leo tunapoelekea kwenye mwisho wa ulimwengu, Kristo atakapokuja, inafaa sasa kukuwe kukausha kwa mto Efrati. Ni kusema katikati ya wana wa Mungu na waovu wanapopenda washambulie wale watakatifu, wakati kutakuwa Mungu anapotia njia kusudi hawa wasifikie wale watu wake, ni kusema takausha pale kusudi wafalme kutokea kwenye juu inatokeaka ni utawala wa mbinguni, Baba na Mwana watakapokuja kuokoa wana wake, watoto wake. Hiyo inayoitwa kukausha mto Efrati. Hiyo ndiyo pigo ya sita. Ni kusema pigo hili Mungu anajibu maombi kwa wakombolewa wake. Ni kusema atakapoleta uokovu, ukombozi wa kimuujiza kusudi hawa waovu wasiwafikie wale watu watakatifu, pale mto Efrate imekauka pale. Kwa bifupi ni ile. Mungu atubariki.